Mtu kwa amenipigia simu msanii mwenzangu anahitaji niende nikafanye naye shooting, kwa hiyo ninakuja huko. Kama basi poa itakuwa lini? Akasema kwamba itakuwa siku ya Ijumaa. Unaona, ambapo hiyo siku naongeana ilikuwa kama siku ya Jumatano. Sasa siku ya Jumatano, Alhamisi akaamka anaumwa. Kanipigia simu akasema, dada, mwili unanichemka. Mwambia unachemka. Sasa hebu fanya mpango endo kapime, labda pengine ni malaria. Akasema sawa, hata sijui. Yaani unachemka tu. Mwambia nenda kwanza hospitali afu ndo tujue la kufanya. Akawa ameenda akampima, akasema kwamba ana malaria, wakampa dawa. Kaanza kutumia hivyo. Kale kaunafuu kidogo kakawepo. Lakini ndio hali tena ikaendelea kubadilika. Unaona? Akanipigia simu, dada, najisikia vibaya afu na mimi kweli nikawa nasikia kama sauti inaanza kuchange fulani hivi, yani inakuwa ndogo. Nikamwambia sasa mbona hali tena inabadilika? Nenda basi hospitali. Akasema haya. Baadaye kuna wenzangu hawa akina Yoso wanakuja, nataka niende nayo. Wambia basi poa, ukifika utanijuza. Wameenda hospitali, akawa amepimwa, wakadai kwamba ana hiyo malaria bado imo na magonjwa mengine tu baadhi yakajitokeza. Akawa amepewa dawa, akaanza kutumia. Sasa tumekaa, hali ikawa inazidi kubadilika. Nikamwambia sasa tufanye tu urudi nyumbani. Akasema dada, siwezi sasa hivi kukaa kwenye gari, maana najisikia vibaya, mwili unachoka sana. Naona. Nikamwambia kwani na hilo tatizo la kutapika limeanza? Akasema hamna, sitapiki. Ila japokuwa natapika lakini mara moja sana, sio kivile. Nikamwambia basi poa. Sasa kuna siku sasa tumekaa, niko kule kazini. Wakawa amenipigia simu, akajitambulisha. Akasema mimi ni kidogo. Kamwambia wewe dada yake Erick? Amwambia ndio. Ananiambia kwamba Erick anaumwa, niko naye hapa hospitali, wamempa sindano za muda. Ila wamesema kwamba kuna baadhi ya dawa ambazo zinatakiwa zitumike kwa masaa yaliyo sahihi. Kuna sindano ameandikiwa sindano saa 5 za asubuhi na usiku saa 5. Kwa hiyo hapo tunatakiwa tumepungukiwa hela. Mwambia kwa hiyo shilingi ngapi? Akasema kwamba hapa wanasema ni shilingi 30,000. Mwambia basi poa, ngoja niangalie niwatumie ili hiyo sindano aweze kuipata. Maana wao walidai kwamba sindano hiyo asipochomwa sindano figo zitafeli. Mwambia basi haina shida. Nikawa nimewatumia. Sasa tumeendelea sasa kuwasiliana tu hivyo. Wakasema kwamba hali kidogo nafuu, na sisi kidogo akawa anatupa moyo. Anasema dada, sasa hivi kidogo nafuu alipopata hizo dawa. Sasa nafuu inaendelea kwa sababu sisi tuko naye mbali, mengine hatuwezi tukajua kiundani zaidi, wanatujuza tu. Sasa siku moja tena wakawa wametupigia, akasema kwamba hali ya Erick tena imebadilika, tumempeleka usiku saa 11. Kwambia imebadilika sasa shida nini? Kwa tunafanyeje? Simu arudi tu nyumbani, tumrudishe nyumbani? Hamna, haitowezekana. Sasa tunafanyeje? Ngoja kwanza tumemuingiza humo ndani, wamemchukua vipimo, wamwangalie kifua ana shida gani. Basi wakawa wamechukua vipimo, wakampima, ndo ikagundulika kwamba ana TB. Naona. Basi akawa amepata dawa, akawa ameanza kutumia. Baadaye mimi nikawa nimewapigia simu, nikawaambia kwamba jamani, nilikuwa naomba kitu kimoja, huyo kweli ni mwenzenu. Hebu tufanye tumchukue sasa, kwa sababu kule yuko karibu na huduma. Tumchukue ni tumpeleke karibu na ndugu. Maana kule da kuna mtoto wa dada yangu mkubwa anaishi kule da Kibaha hapo. Akawa nikampigia simu, Nikamwambia sasa mamdogo natakiwa uje huku mchukue mjomba wako uwe naye kule. Akasema basi haina shida mimi naenda. Kaenda kweli akamkuta na akatupigia simu akasema kweli hali ya mjomba kidogo kaunafaa nako ila anaumwa. Lakini mimi nimeshukuru tu kumkuta na hii hali kwa sababu sio mbaya. Nikamwambia basi poa wewe mbebe muweze kuondoka. Tukakubaliana wakawa wamembeba kaenda. Sasa amekaa huko kidogo akaendelea vizuri sasa. Akawa ni mtu hata kama yeye mwenyewe usipomtafuta anakutafuta, anakupigia simu ama anakutumia message. Na kulingana na mambo yake yeye ya usanii na matani nini, dada sasa hivi naona niko vizuri, lakini si unajua dada mambo ya ugonjwa ni gharama. Nikamwambia hizo gharama kwani ni shingapi? Utapona. Mimi naamini kwamba utapona. Hebu ngoja tuangalie. Basi kwa tunaongea naye tu hivyo. Sasa wiki iliyoisha akawa amenitumia message ananiambia dada hapa naona kama vile hali imebadilika kidogo. Mwambia shida nini? Mwili naona kama vile kuna mabaka fulani yamenitokea mgongoni na usoni anakuja. Mwambia mabaka gani? Kasema yani kama vile nababuka moto. Pana hali fulani hivi ya kweli sijaielewa. Kumwambia hebu sasa usipaniki. Rudi hospitalini kule unakotibiwa ukawaelezee. Kasema naenda Ijumaa. Basi Ijumaa imefika akawa ameenda. Amefika huko akaonana na daktari wake akamwambia kwamba hii dalili kama ya kansa. Kwa hiyo wakawa wamemchukua tu kipimo, akachukua kinyama kidogo ili waangalie tatizo ni nini. Akawa ametoka kule hospitalini akarudi nyumbani. Yuko kwenye gari akanipigia simu, dada nimechukua kile kipimo. Mwambia sawa. Haya nenda nyumbani pumzike tuangalie sasa kwamba itakuwaje haya. Sasa hiyo hali sasa ikawa tena mara akanipigia sasa simu ananiambia dada miguu imevimba. Nikamwambia jamani haupumui na magonjwa hayo tena limeingia la miguu. Kwani imevimba sana? Akasema nikamwambia hebu haya mpigie tena huyo daktari wako. Mwambie shida nini? Labda dawa. Akasema kwamba ngoja sasa nimpigie niongee naye. Alafu kisha maliza kuongea nalo nijue. Akasema haya. Akawa amempigia simu akaongea naye akamwambia ina shida hiyo ni hali ya kawaida wala hata usiogope. Basi akanipigia sasa akaniambia dada wamesema hiyo sio tatizo kubwa ni hali tu ya kawaida. Mwambia haya. Sasa juzi ananipigia simu jioni. Kwanza nikamtafuta asubuhi. Dogo vipi unaendeleaje? Akasema hivyo hivyo tu. Hali bado. Mwambia sasa hebu tufanye kitu kimoja yani hivi wiki hii inayoanza Jumatatu tukuchukue urudi nyumbani. Kama ndo hali yenyewe hiyo bora tu urudi. Akasema dada haina shida ila hebu tuvumilie Ijumaa nifuate yale majibu. Halafu mimi nitawajuza tuone tunafanyika. Kumwambia basi haina shida. Sasa ile jioni sasa juzi ndo sasa jioni asubuhi nimeongea naye akasema sawa niko vile vile tu. Haya jioni tena nikampigia akasema dada ni sawa tu niko hivyo. Namwambia Mungu atakusaidia mdogo wangu utapona. Kwani sisi tumemkosea nini Mungu kila leo? Tutakuwa ni wakulia kila mwaka. Mungu tu atakusaidia. Akasema haya dada haina shida. Nimefika nyumbani usiku kwenye saa 2 nikampigia tena simu. Kaongea naye akasema dada nikiongea sana kwenye simu pumzi inazimika kukata. Nikamwambia labda hilo tatizo la kifua sasa ndo inasumbua. Yaani hata sienga. Nikamwambia Mungu yupo mdogo wangu utapona tu wala hata usijali. Ngoja tufanye tu hilo tatizo tu ukisha ukishapata dawa unafikiri utakaa hivyo utapona tu. Haya dada. Basi tukawa tumeagana tu hivyo usiku mimi nikawa nimelala. Nimeamka saa 10 nikajiandaa. Nimemaliza kujiandaa nikavaa nikasema hebu ngoja kwanza nirudi nilale. Ikifika saa 12:30 niinuke tu niende kazini. Saa 11 hiyo ninapigiwa simu na mtoto mama mdogo. mjomba amefariki, kumwambia nini unaongea? Akaidaka simu mpangaji mwenzie. Kaniambia kwamba alichokuambia ni kweli, Eriki amefariki. Kamwambia amefariki, mbona mimi si mbona nimeongea naye usiku na hiyo hali alikuwa na ya kufikia hivyo? Imekuaje? Mimi sasa ikabidi yani nikatupa tu hapo simu. Nikakimbia kwa mwenye nyumba wangu, nikamgongea. Kawa nimedondoka hapo, akaninyanyua. Kamwambia kwamba nani Eriki amefariki, jamani ni kweli. Basi ndio ikawa imetoka hiyo. Hapo. Haka. Haka sasa haka. Ndio ninako. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote wakati wowote.